Hujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Siwei TV, karibu sana. Kwa sasa waje ni wakaribishe nyote, ni wakati tunaenda kusikiza taarifa zetu za habari baada ya kupata gumzi ya sasa ni dakika moja tu. Asante. Ni saa 2 na dakika 40 sasa Afrika ya Mashariki, tunapoendelea kuangazia matangazo ambayo yameweza kutufikia hapa Siwei TV, the only TV that is listened to all Africa and entire continent. Siwei TV, thank you. Matangazo mwanzo, vidokezo.